sana. Muli sema mnataka kufanya mchongwano. Talent ya mwisho, sawa? Na mchongwano ina kuanga wawili wawili. So nataka two teams of two, two. One, two. Wengine wawili. One, two, kuja. Kuja, kuja hata kama uko peke yako, tutakupatia partner. Pole pole. Kuja ukue na huyo. Tuko ngapi? One, two. One, two. One, two. Watu tushikilia hapo, sawa? Tunaanza na wawili. Si ndio? Leta hiyo microphone nyingine tafadhali. Ehe. Haya, shika mic. Sawa. Matusi moja moja. Mchongano moja moja. Kijana nani ni mkali, sawa? Hapa tachagua moja, moja mpaka tupate mshindi. Majina? Luka Mwaniki. Luka Mwaniki wewe? Simon. Sawa. John. Ehe. John Solite. Ehe. Simon Kateke. Ehe. Smith. Ehe. Yeshe Kina. Ehe. Steven Mwadoka. Haya, rudisha pande hii. Sawa. Wawili wawili. Moja moja, sawa. Matusi kali. Twende. Nasikia choyo ni kombali mpaka mkita kwenda mnabeba sapa. Nasikia nyanya kwa mezeka mpaka akina manubwaga. Ninyi wawili. Head to head. Ninyi wawili, unaelewa? Wewe unafanya, wewe unasema. Wewe unafanya, wewe unasema mpaka tuseme pull up. Sawa? Twende. Nasikia kwa first wewe kuona lengo sema Colgate ya Mungu. Niliandika twende kwenu kukanyonesha sofa zetu kaniambia twende na moyo ya kukalia. Nilidanganyaga kwenye TV ukuja nikapata umeweka mama yako shusha yako ndani yana ukamwambia nikikufinya unasema Radio Citizen pase saa sita. Are you serious? Aya aya we bwana unasema poem hapo, peana mic pia kwa kwanza kuona. Aya pulo, nani hapa ni mkali, huyu ama huyu? Aya wewe keti chini. Peana microphone kwa wawili, sasa ni nyinyi wawili, sawa? Teke teke, twende. Nasikia baba alikosa kazi akaenda sokoni kuandika noise. Nasikia mtoto wako na huyu ni mdiangara mpaka jiona demo na sasa bumpers. Nasikia familia kila huyu jamani waoga mpaka nyanya nasikia gonjo wote nasikia ndani ya ngondo. Hey. Twende. Nasikia gari yako na mzee ni digital ameka ikiona demi na shark number plate. Ukona macho ndogo ndogo kama planet ya enzi. Kisoko shap shap kwa kona ya njugu. Pulo! Pulo! Hey! Haya haya mwole mwole mwole. Kwanza tujue nani mkali hapa? Kamita kamita. Haya. Wangapi anasema ni huyu? Wangapi anasema ni huyu? Huyo. Haya keti chini, keti chini. Haya, peana kwa hawa. Sasa njini mafinali, songa songa. Na njini mbuso mgeni pandei. Spread out kidogo wazea. Wapatie na fast, ye? Yeah? Wewe na huyu, sawa? Head to head. Twende. Best of three. Nasikia nyumba yenu ni osako na mnanganganiaga kulala kwa kono. Nasikia babako ni mwoga. Hadi ana fence kita. Kaboom! Bang, bang! Zidi zidi. Nasikia nyinyi ni matajiri mpaka mnaweka traffic light kwa John Doe mafi pite slow. Ehe, jibu hiyo. Nasikia shusha yako kwa na matoko moja lakini upande wa kudansu mkuti. Ehe, mbune ujambio poa. Jibu, jibu. Nasikia uko mnono kwa ukalia mkate na mwaga supu. Kenya nyako ni kibogoa lakini upande wa kula getheri mkuti. Hey, aya, pula. Nani ni mkali huyo ama huyo? Aya, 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 tulia. Wangapi anasema huyu? Wangapi anasema huyu? Keti chini. Peana mic. Ni wewe na wewe, head to head, wape. Nasikia baba yako kwa matumbo kubwa mpaka anataka kuna mwiko. Nasikia kwa na gari kwa tumbo kupeleka minyo tuwa. Kwa nji mkwengi mpaka mnapika chai na wili baro.
Kwani mko maskini mpaka mwenye amelala vizuri mwenye ameanikwa na bet? Utajibu hiyo? Anajicheka? Rudisha kama uko na bidii. Hakuna. Eiko. Bwana mko yeye kama mpaka mlango ni kumdua kama weka gezeni. Pula, pula. Haya. Songeni nyuma pia nyinyi. Tutawapea nafasi. Haya. Nani mkali huyu ama huyu? Wangapi wanasema wewe ni fiti? Wangapi wanasema ndio kabisa? Keti, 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 keti. Sasa pia huyu jamaa. Wewe na wewe head to head. Twende. Tatu tatu, tatu tatu tukimalizia. Amerudia we. Nasikia kwa mrefu baka ukubwa roza kita kufika kwa magoti ndogo ya ishesha mbalo. Nasikia kwa na matako kukua baka ukikata kona napiga makofi. Nifukuzango mwote ya kisabia kudeku maiti. Nasikia kwa na matako shop baka ukienda kuoge na meza sabuni. Hey! Ulifukuzwa kwa hoteli sababu ya kutembea na mlango wa jiko. Kula tatu tatu.